kama kusikia juzi nimepotezapia pale kwa Chocolate City. Wacha tu natuonyeshe ndugu zetu na second chance ama ni ape, ndio na second chance. Hakuna mtu amefungiwa nje, so karibishe kila mtu ama ni ajibu ukiwa na mchango anachocheza kuja, usimwache nje. Ako welcome, si ndio? Alafu pia the second, the third thing ilikuwa ya mental health, sunelewa kijana pia. Hadi nyi mkaona tu vile kijana wakukua mpata kijana ilikuwa mzuri because of drugs akajiupatua wazimu. Stress ni movements ya huku inje vitu ni mob na pitia sita vijana, but programs kama hizi zineza kiche kama ni aje, si ndio? Programs kama hizi ukiwa busy manje zineza kiche, si ndio? Kampeni kwa kuja manje. And hii ni mwanzo, kuna a big one inakuja, kuna mekikuwe inakuja na inajeza kutegesi na utakimia na
and you want to be part of this, you say you are welcome. Maybe unatamani to support vijana, you are welcome. And say, wacha to support vijana. I'll see you. Thank you so much, Manze.